Hizi ni nyakati kama za Lutu. Kwa kweli ilikuwa imeandikwa kwa maandiko na imeanza kutimia. Kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, watu walikuwa naambiwa na Nuhu, tafadhali ingieni kwenye merikebu, ingieni kwenye safina, wakati umefika. Na hii leo tunakulilia hivyo hivyo, lakini wakati wa Nuhu walikataa kusikia. Wengi walisema mimi siwezi. Wewe Nuhu tengeneza, wewe mzee, pandisha kipara, hawezi ukaniambia chochote. Lakini garika ilipokuja iliwabeba wote, hakuna yoyote aliyepona, wote walibebwa na maji. Na vile vile ndivyo nawaambia hii leo, Mungu analeta hukumu. Hukumu ya Mungu inakuja, ni wewe mwenyewe uweze kukombolewa, uweze kujua ukweli, na ukweli utakuweka huru. Ndugu zangu, wakati umewadia, wakati umewadia, wakati nyakati za mwisho. Maandiko yanatuambia hizi ndizo nyakati za mwisho. Komboleweni, ondoleweni shida zenu, ondoleweni dhambi zenu, mjiweni Kristo na mkombolewe. Na ukikombolewa, maandiko yanasema Mungu atatupa dhambi zako kama vile mwanzo ulivyo mbali na mwisho wa jua, hata kumbuka dhambi zako. Lakini ukikataa, ukikataa na useme mimi sitaki kujua, basi ndugu zangu, ni nini ingine utahitaji kupewa? Yesu haezi kufa tena mara ya pili. Yesu alishakufa kwa sababu yetu, alishatukomboa sisi, ametupatia uzima wa milele ili sisi tuweze kuamini na tuweze kukombolewa. Ndugu zangu, dada zangu, ukiamini hii leo utapata uzima wa milele. Yesu Kristo nawapenda. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alikuja ili atupatie uzima wa milele. Na kama utaamini, utakuwa kiumbe kipya, utakuwa mtu tofauti, utakuwa mtu tofauti. Ndugu zangu, hii leo, ndugu zangu, nakwambia Yesu Kristo anakupenda bado. Usije ukavunjika moyo ukafikiri ya kwamba mimi siwezi nikaokoka. Unaweza ukaokoka. Yesu Kristo bado yupo, yupo kwenye kiti cha enzi, na bado anakuita kila siku, anakuambia njoo, njoo yeyote ambaye ako na shida, njoo yeyote ambaye anaumia, njooni nyote ambao mnapitia mambo mazito, njooni nyote. Mungu anasema na nitawapumzisha, nitawapumzisha kutoka mizigo yenu mizito. Yesu Kristo bado anakupenda, ndugu yangu, dada yangu. Najua umevunjika moyo, wengine wanasema mimi nimefika mwisho, sidhani kama naweza kombolewa, mimi ni kaaba mkubwa, nimetumiwa vibaya. Wengine wanasema kwa kweli Mungu anaweza komboa mtu kama mimi, lakini nakwambia Mungu anaweza akasafisha mtu yeyote, haidhuru umefanya nini. Anaweza akakupa uzima wa milele, akakufanya mtu tofauti. Yesu hakuja kwa sababu ya wale wazuri, alikuja kwa sababu ya wale ambao wanajua dhambi, wanajua ni wenye dhambi, wale wanakubali dhambi yao, hao ndio Mungu alikujia. Na kwa kweli ndugu zangu, kukombolewa ni rahisi. Kukombolewa lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi, lazima ukubali situation yako, lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi na umetenda mengi maovu, lazima ukubali. Ndivyo Yesu Kristo aweze kuchukua fursa ya kukukomboa. Na maandiko yanasema tunakombolewa kwa imani, tunakuombelewa kwa kujua. Ukishajua ni nini Yesu alifanya, ukishajua Yesu alifanya nini kwa msalaba, hayo mambo ambayo unajua yanakupa ukombozi. Ukijua Yesu alikufa kwa msalaba ili mimi nipate uzima, huko kujua ndiko kuna kufanya unakombolewa. Lakini wale hawajui, wenye hawajui ukweli hawawezi wakakombolewa. Yesu alisema utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Yesu akasema utajua kweli
na hiyo kweli itakuweka huru. Wengine wakasema, lakini Yesu tutaekwa huru vipi? Sisi sio wafungwa, sisi ni wana wa Ibrahimu, sisi ni wazuri, sisi ni Wafarisayo. Mimi sidhani kama nahitaji ukombozi, tutakombolewa kutoka kwa nini? Lakini Yesu akawaambia, kama unafanya dhambi wewe ni mfungwa wa dhambi, kama unafanya maovu wewe ni mfungwa wa dhambi. Na watu wengi ni wafungwa wa dhambi, wamefungwa akili zao na shetani. Shetani ameaziba macho ya watu wasiweze kujua ukweli waweze kukombolewa. Shetani ameziba macho ya watu hawajui ukweli, wanafikiri ukweli ni dini, watu wanafikiri ukweli ni matendo, watu wanafikiri ukweli ni kwenda kanisa, wengine wanafikiri ukweli ni kufuata pasta kila mahali anakaa. Hapana, huo sio ukweli. Wengine wanauziwa maji na mafuta na wanauziwa vitambaa, wanafikiri ya kwamba Mungu anaishi ndani ya chupa, lakini Mungu haishi ndani ya hizo vitu. Mungu hawezi mgeuza ukamfanya maji ama mafuta. Ndugu zangu, watu wanapotea kwa sababu hawajui ukweli, na hii leo tunakuambia ukweli ni kukombolewa. Ukweli ni kumjua Yesu. Alisema yeye ndiyo kweli, uzima na uhai. Yeyote anayekuja kwake kwa Baba lazima apotee kwa Yesu. Ukweli ni Yesu Kristo. Huyo ndiye mmoja ambaye alitufilia sisi, na kama hautakubali basi ole wako. Ushaambiwa, ushaelezewa, ushapatiwa taarifa. Na ukifa hii leo, nikuulize ndugu yangu, usimame ana kwa ana, jicho kwa jicho na Mungu, akuulize kwa nini hujawahi kombolewa. Je, nikuulize, utaanza kumwambia sikusikia habari njema? Utaanza kumwambia sikujua, ila hali ametutuma hapa tuweze kukuambia uweze kujua ya kwamba lazima ukombolewe? Utaanza kumwambia Yesu sijawahi ona mhubiri, lakini hii leo kweli tumekuja hapa, labda Mungu ametutuma kwa sababu yako tu, ili uweze kusikia na uweze kukombolewa. Mungu ametutuma ili tuweze kukuzungumzia, tuweze kukuzungumzia uweze kusikia na uweze kukombolewa. Ndugu yangu, kombolewani ndugu zangu. Sahi bado tuna wakati, tuna muda. Sahi bado tuna muda wa kukombolewa. Tuna muda wa kumpenda Mungu. Bado tuna uhai, bado tunapumua. Na ndivyo Mungu anasema, kama bado unaweza ukasikia sauti ya Mungu, usikaze moyo wako, kwa sababu leo ndio siku ya kukombolewa. Na kukombolewa ni kujua ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Lazima ujue na uamini ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Lazima uamini kutoka kwa moyo wako na umkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima umkubali na umwambie, kweli Yesu nimetii, nimekubali kuwa wewe ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na usipofanya hivyo, ndugu yangu, utakombolewa vipi? Utaokolewa vipi? Kwa sababu hatuna jambo lingine, hatuna namna nyingine isipokuwa kumjua Kristo. Kumjua Kristo, hii ndiyo jambo la busara, ndiyo jambo muhimu sana. Hili ndilo jambo la muhimu sana. Kumbuka, kuna jamaa mmoja tajiri kwenye maandiko, alipanda chakula kwenye shamba lake likajaa, alafu baada ya kuvuna akasema, wacha nipasue hata gala langu niweke chakula zaidi. Na akajaza gala lake, akajaza chakula, akasema, sasa moyo wangu tulia, kula na ukunywe kwa sababu ushavuna. Lakini usiku huo malaika wa Mungu akamjia, akamwambia, we mpumbavu sana, umetafuta vya dunia lakini hujatafuta vya mbinguni. Sasa hii leo nafsi yako inahitajika. Utafaidi nini wewe? Utafaidi nini? Umetafuta za dunia lakini za mbinguni hujawahi tafuta. Ole wako ambaye unatafuta vya dunia. Ole wako ambaye unatafuta vitu lakini hutafuti ufalme wa Mungu. Utafaidi nini kupata kila kitu lakini ukose
ukose nafsi yako ipotee, utafaidi nini maisha ya miaka 80, miaka 70 ambao tunaishi, alafu baadaye uweze kupotea milele na milele, miaka maelfu na maelfu uweze kupotea. Ndugu zangu, utafaidi nini? Utafaidi nini kupata ulimwengu wote? Utafaidi nini kupata ulimwengu wote alafu upoteze nafsi yako? Nafsi zetu tunazipoteza kila siku kwa mambo. Watu wanapoteza nafsi zao kwa mambo tofauti. Wengine wamepoteza nafsi zao kwa mambo ya kawaida hata yana mpango. Wengine wamepoteza nafsi zao kwa ulevi. Watu wamepoteza nafsi zao kwa ushirikina. Wengine wamepoteza nafsi zao hata kwa vipindi vya TV. Mtu amepoteza nafsi yake, hajielewi, akifungulia hii hata social media hawezi toka, amepumbazika, hajielewi kabisa. Wengine wameenda kwa ushetani, wengine wamepumbazwa hata na dini ambazo hazieleweki, hawamjui Mungu. Utafaidi nini, ndugu yangu, kupokea ulimwengu wote alafu upoteze nafsi yako? Hivyo leo ndio tunakuambia, kombolewa ndugu yangu, kwa sababu leo hii ndio siku ya kuokoka. Mungu anasema usikaze moyo wako, usikaze moyo wako. Kama unasikia sauti ya Mungu, usikaze moyo wako. Kumbuka kesho haijulikani, kesho Mungu ndiye anaijua. Mungu ndiye anajua kesho yako peke yake. Hakuna mtu anaweza sema kesho niko shua naamka. Hakuna mtu anaweza sema kesho kutwa nitakuwa hapa, kwa sababu Mungu ndiye anajua, na yeye ndiye anatuelezea, fanya kazi ambayo nilikupatia, na hiyo kazi ni kuamini mwana wa Mungu ambaye alikufa kwa sababu yetu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu alitupa. Kazi ni kukombolewa tu, kuelewa na kuokoka. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu, kazi ambayo tunaweka imani yetu. Ndiyo wewe uweze kukombolewa, ndugu yangu. Lazima ukubali mimi ni mwenye dhambi.